tumeona wale security officers wameletwa ni wengi, na kusema ukweli watasaidia. Watu wetu wamefurahi. Na pia Mheshimiwa Ruaki rating yake imepanda, kwa sababu kuna watu walikuwa nasema yeye hashughuliki na mambo ya security, but you know that the man works underground, na amefanya kazi mzuri. Na vile tumepata hawa security officers, najua watakuwa distributed properly, na nimesikia saa hizi wazee na wana Igembe North wakisema kwamba pia wataangalia security ya hawa officers, I mean warfare yao, ndio pale wataenda wawe comfortable na wafanye kazi ile ambayo wametumwa wakuja wafanye.